Yo, hatuwezi kujifunga hapa na mambo mengine. Ningependa sasa pamoja na wale wako nyumbani muwe tayari sana kuwa na kubarikiwa na lile neno Mungu amenipa ambalo liko kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 25. Kila mmoja tuende kwa Luka mlango wake ni wa 4 mstari ni wa 25. Ninaamini ya kwamba ni hapo. Na Luka mlango wa 4 mstari wa 25, kichwa cha ujumbe ambao Mungu amenipa katika nafasi hii, nataka kuongea njia ya kupoteza nafasi ya baraka katika maisha yako. Kuna jinsi unaweza kaa upoteze opportunities za your blessings. Na hatari kubwa katika maisha ya mwanadamu Mkristo, ukipoteza nafasi ya baraka katika maisha yako, kuirecover tena inakuwa ni ngumu. Inaweza chukua tena muda mwingine mrefu sana ama uikose in life. Na sasa tutaona hapa vile ambavyo neno limesema kwenye Luka, hiyo nimeongea. Luka mlango wake ni wa 4 mstari wake ni wa 25. Tutaona funzo moja ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake na vile vile akaifanya practical. Na hiyo ndio tunafaa kuwa tunaiangalia kila siku katika maisha yako. Angalia vile ambavyo inasema kwenye Luka mlango wake 4 mstari wa 25. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Elia, wakati mbingu ilifungwa miaka mitatu na miezi sita, njaa ikawa ikaingia nchi nzima. Wala Elia hakutumwa kwa mmoja wao, ila kwa mjane mmoja peke yake kule Serepta katika nchi ya Sidon. Mstari wa 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elia, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shahum. Biblia inatufundisha ya kwamba kupokea muujiza wako sio automatically ati sababu Bwana ako karibu na wewe. Kuna kitu ambacho inaitwa preparation, utayarisho. Na ukikataa kujitayarisha, ni kusema hata kama Mungu alikuwa amepanga atakubariki, hiyo baraka itapotea. Na Biblia inatuashua hapa ya kwamba wakati ambapo Elia alikuwa hapa duniani, palikuwa na wajane wengi sana. Kama vile ambavyo na wewe unafaa kuelewa ya kwamba ile shida uko naye na ile hitaji unataka Mungu akuje akutatulie, si wewe peke yako uko naye, kuna wengi sana. Lakini ndivyo uweze kushawishi Mungu. Mungu angalie aone ya kwamba unafaa kubarikiwa, anafaa asikie kile ambacho unasema na kutendee. Kuna utayarisho. Bwana sifiwe. Na hapa ndipo sasa Biblia inatuambia kwamba kama wajane wageitwa nyakati za huyu mama, wagetokea waje uaja mzima, lakini moja peke yake ndio Mungu alitumana kwake. Akasema enda, na mtumishi wa Mungu akaandaliwa, utaenda na utafanya 1, 2, 3, na huyu mama akaokoka na njaa iliyokuwa pale. Inatueleza tena wale ambao walikuwa wamegonjeka ukoma katika Israeli, walikuwa ni wengi sana, lakini Mungu hakutumana kwa wote. Moja tu peke yake ndiye aliweza kutumwa pale. Na hivyo ndivyo ningetaka nikueleze, hata wakati ambapo unaona uko na shida, unaambia Mungu, Baba, ninaomba unilipie nyumba. Ni watu wengi sana ambao wanataka house rent. Ningetaka nikuambie. Haya, kuna mwingine naye anaambia, Bwana Mungu, ningetaka unilipie loan, maana hii loan imenisubua sana. Kuna watu wengi sana ambao wako na maroon. Kwanza wewe unatishwa na yako ya 1,100. Kuna mwingine anasema milioni moja nalipa. Kwa hivyo kama Mungu hautakuja na ameokoka kama wewe. Maana hawa Biblia inasema kwamba hawakuwa wajane wa taifa ingine, walikuwa wajane wa nchi hiyo. Haya, kuna wengine ambao vile vile watawabia Mungu, Baba, ninaomba uniponye. Kuna watu wangapi ambao ni wagonjwa? Kwa hivyo nikusema kwamba hapa ni lazima uelewe nitakaa namna gani. Ndivyo niite Mungu, hiyo hitaji niko naye anitatulie, otherwise atakupita. Kuna wakati ambapo niliitwa katika media moja, walikuwa wanataka wanipatie program pale na si ya kulipa, na wakaniambia kwamba sasa tunataka uwe unafundisha topic hii kwa muda fulani. Na wakati walikuwa wananihoji,
wakaniuliza kwamba ni kitu gani uko nacho kipya ambacho watu fulani, nikatajiwa watu wakubwa ambao wanasikika katika media zingine mpaka wa unaona ukifanya comparison na hiyo watu hata ni kama maji baharini na tone moja la maji. Lakini ghafla, maana ilikuwa ni ghafla, ilikuwa ni kama interview kind of, ndivyo nishukuriwe. Mungu alinipa hekima, maana waliniuliza the first question, tuambie ni kitu gani uko nacho special ambacho hakina huyu, hakina huyu na huyu, kitafanya watu wote wa switch off ma station zao zote wakusikilize. Na wakanipa type, wewe hiyo swali unaionaje? Si ni swali very tricky, maana umekamatwa ghafla. Mimi najulikana tu hapa Roiru. Kuna wengine unaambiwa ati wao wenyewe na ni watu wameenda wako. Ai, nikaona hiyo kitu karibu niwaambia kwamba ai, mimi sina kitu kipya. Kwanza mimi nitakuwa ninaongea tu hivi. Lakini kasikia hekima ya Mungu tu. Ikanipa maneno, nikazungumza, wakaniambia tutakushukua. Hiyo automatically umepita kuja next week. Na nikaendelea kwa muda mrefu. Ile time ambayo nilikuwa nikae pale, nikaongezwa tena mara mbili. Ni kitu gani sasa? Nakupatia hiyo mfano ndivyo uelewe ya kwamba, maana hapa ndipo nilipata hiyo ufunuo. Kuna watu wangapi ambao wanataka jambo fulani, lakini Mungu naye anaweza kukuliza swali kama ile niliulizwa, kitu gani special uko nacho ambacho kitakufanya wewe ni mujane, nikusaidie nikuhifadhi usiangamie kama wajana wale wengine. Hapa ndivyo Biblia inasema, wala hakutumwa kwa mmoja wa ila kwa tuone vile ambavyo inaongea kwenye mstari wa 25. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israel. Sasa we mana ni among the many, ni katikati ya wengi. Kitu gani yuko nasho about tabia Mungu bamba? Kama maombi mengine, although watu wengine huwa wanaomba maombi mengine, huwa tunaambiwa na Archbishop kwenye mafundisho yake ya kwamba wanaambia Mungu, Baba, ninaomba unipatie gari, maana ni mimi peke yake sina gari. Kwa hivyo ati hiyo ni sababu ya kuambia Mungu akupatie gari. Ama unasikia mtu akisema, Bwana, ninaomba unisaidie niweze kulipa hii loan. Sasa ile visababu unaleta ni visababu hata mwanadamu akiziangalia atasema ni mchezo uko naye. Sasa hapa ningetaka nikupatie siri kidogo, maana tuko time limit, niweze kukusaidia kidogo, at least uelewe ya kwamba nafasi hii ninapoiona katika maisha yangu nitajua ni test Mungu ameniletea kwa sababu ya jambo fulani lililobele. Bwana sifiwe. Kwanza ukiona ile kitu unataka ni kitu ambacho naweza sema kwamba ni baraka ya kubariki wengine. Kuna baraka zako as an individual na zimekwama hapo. Na kuna baraka ambazo zikija kwako zitabariki watu wengine. Ukijua kile unataka ni baraka za kubariki watu wengine. Kwa hivyo zikija, for example, unataka pesa mingi. Na unajua hizo pesa zikija, kuna watu wetu watasaidika, kanisa litasaidika, pasta atasaidika, watu fulani watasaidika. Hiyo ni baraka, uwe baraka kwa wengine. Kama unajua ile hitaji unataka ni aina hiyo, nataka nikwambie lazima ujihami vizuri, maana lazima uingie katika test hii automatically. Na hiyo test tunaiona kwenye Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza. Tuende tu kwenye hiyo chapter nyingine imefuata. Lakini kwa ajili ya wale pengine mwe switch on TV zenu, wale mmeingia pengine saa hii na wengine mmeingia kwenye Facebook saa hii, tunasoma Luka mlango wa 4 mstari wa 25. Na nini ujumbe ni kwamba njia ya kupoteza nafasi ya baraka katika maisha yako, ya kwamba ukikaa katika hii njia utapoteza nafasi ya baraka katika maisha yako, na ukihitimu utazipokea. Na inatupa mfano wakusema kwamba, lakini kwa hakika nawaambia, ni Yesu anatamka na kinywa chake, anaturifa katika Old Testament miaka nyingi sana, ya kwamba lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israel zamani za Elia, wakati mbingu ilifungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Elia hakutumwa kwa mmoja wa hawa. Biblia inasema kwamba ila kwa mjane moja wa Serepta katika nchi ya Sidoni. Inasema tena katika Old Testament,
palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israel hiyo hiyo zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Kwa hivyo hiyo kitu wewe unaielewa kila siku unapotembea. Mara nataka Mungu anitembelee. Kitu gani special niko naye? Abasho akina watu wale wengine. Maana watu wengine wanajifanyaga ni kama wao wako na shida peke yake dunia mzima. Hata vile unakorelea Mungu macho, baba Mungu, angalia tu, angalia uone ya kwamba mimi peke yake ndio sijalipa nyumba. Mungu akikufungua macho muwekwe kwa town. Mtajana ile biote. Mwingine anasema baba ninaomba uniponye. Na kwanza wewe unaombea kwako nyumbani, na kuna wengine wako hospitali wanawekwa pumzi, oxygen na mipira. Sasa ni kusema tunaangalia the special ama speciality ile unafaa kuwa naye kwako, ionyeshane kwamba Mungu akushughulikie. Asha wajana wale wengine wote Israel akibia mpaka Serepta. Ashane na wale ambao wenye ukoma wengi akibia mpaka kwa Naaman. Sasa ndio nimesema tuione at least kwa time. Na hii najua itamsaidia mtu hata kama nitayogea kwa haraka sana. Inasema kwenye verses 1 kwenye Luke chapter 5 mlango wa kwanza wa Luka. Sorry, mlango wa 5 mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye aliyekuwa amesimama kando ya ziwa la Gazareti akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja edicho chake Simon, akamtoa akipeleke mbali kidogo apwani, akaketi akafundisha mkutano makutano ile shomboni. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tuweka mpaka kilidini mkashusha nyavu zenu mvue samaki. 5 Simon akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kushosha usiku kusha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikakatika kukatika. 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika shobo ya pili waje kuwasaidia. Wakaja wakajijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hii neno tunalielewa katika evangelistic people. Wale watu wanafanya kazi ya ujirisi ndio wanasema ya kwamba samaki wakawa wengi mpaka tukakosa pahali, hiyo wanaitana. Lakini hapa ningetaka tuone kwa njia ya mafundisho, na njia hii ya mafundisho ambayo niko naye hapa, tunaona ya kwamba huyu ni Yesu ameingia katika bahari ya Gazareti, amekuta watu wanafua samaki, wameshoka sana, wako so frustrated. Paka sasa wanasema tuvoshe nyafu tuende nyumbani, maana kuna kitu zimepata. Na Yesu amekuja amechukua shombo cha mmoja wao, ameasha shombo cha wale wengine. Inatuonyesha hapa ya kwamba kuna kitu Yesu alijua kiko katika moyo wa Petro, lakini akiko mioyo ya wale wengine. Na hapa ndipo huwa ninaambia mtu ya kwamba ukiona Mungu amekupatia any opportunity ya kutumika katika ufalme, katika jia yoyote, usifikiria ati wewe ni special kuliko wengine. Kuna kitu ameona ndani yako na anataka at least akusaidie ndivyo kiweze kulipuka kisaidie wengi. Una watu ambao mioyo yao si mizuri, hiyo sina wakati wa kusoma, lakini ukisoma kwenye Act of Apostles chapter 8 verses 20 and 21, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Peter. Wacha nisome tu, maana ninaona tu ni vyema, naona niko na wakati, but nitakibia sana sana. Tuone vile ambavyo inasema kwenye Acts of Apostles chapter 8. Naamini hapo ndipo ningetaka kuogea na ningetaka kuogea kulingana na Biblia. Lakini Peter akamwambia, fedha yako na ipotee,
bali pamoja nawe kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. 21. Huna fungu wala sehemu katika shombo jambo hili kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Bwana. Huyo ni mtu ambaye mnamuelewa alikuwa anaitwa Simon. Ameona wanafunzi wa Yesu vile ambavyo wanafanya miujiza, lakini yeye alikuwa mganga. Alikuwa anafanya kazi ya uranguzi. Lakini Bible huwa inasema kwamba akaamini na akaanza kufuata wanafunzi hawa, akaacha vitu vyake vyote. Akasema nimeachana na hii kazi, nitafuata watu wale. Alipokuwa na pesa zake nyingi, ameenda kwa kina Peter, wamemwambia kwamba tunataka kukupa pesa. Lakini Peter anasema kwamba tukiangalia moyo wako, maana walikuwa na discerning. Waliangalia wakajua huyu mtu moyo wake si mzuri, mpaka walimwambia hauna sehemu katika jambo hili kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Bwana. Bible ya Kiingereza inasema kwamba for thy heart is not right in the sight of God. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kabla Mungu atende jambo lolote anaangalia moyo. Tukirudi katika Luka mlango wa 4 mstari wa 25, Yesu aliangalia akaona moyo wa Peter ni tofauti na mioyo ya watu wale wengine, hata kama wanafanya kazi moja. Bwana sifiwe. Hapo ndipo ningetaka uweze kuelewa ya kwamba angalia moyo wako sana. Yesu alijua kwamba akichukua shobo ya mtu mwingine na kuambia ile kelele itaonekana pale itakuwa ya ajabu. Lakini nikishukua chombo cha Peter, hana problem nami. Moyo wake umenyooka, yeye mwenyewe hata teta. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, aliona vile ambavyo hawa watu wako frustrated. Lakini nikiambia Peter nipe hiki shobo chako nikitumie, hata kata. Na hapa ndipo sasa watu wengi wako mpaka kwa sasa. Kwanza ukitaka vizuri, kila jambo lolote Mungu anataka umufanyie, katika your frustrations usisimamisha visababu. Maana Peter alikuwa na right ya kusema kwamba sasa huyu amekuja kunisubua, ananitisha shombo, hajui vile ambavyo tuko na usigizi, hata tujui tutakula nini, aende kabisa. Lakini alijua kwamba Peter moyo wake umenyooka, na yeye mwenyewe nikihitaji chochote atanipa, haangalii frustrations life ambazo anapitia. Na hapo ndipo watu wengi wameangukia. Kama sasa uelewe ya kwamba tuko katika mtihani kila moja. Niliambia watu hapa, na huwa narudia kusema, hii ugonjwa imekuja ya corona, imekuja na mambo mawili. Inua watu wengine wawe juu sana, wawe baraka juu ya watu wengi. Na wengine washushwe kabisa, paka kile walikuwa nasho kiondoke maishani mwao. Why? Maana kila moja ni frustrated. Kazi hakuna, biashara zimefungwa, wale wanafanya international hawana kitu, mahitaji ni mengi, pesa ni kidogo. Lakini Mungu anahitaji shobo chako ndivyo akalie. The problem is, utampatia ama utampatia? Mwanajua vizuri, already kuna watu ambao kutoka wakati kanisa zilifungwa hawajatoa sadaka kwa kanisa hata kwa leo. Kwanza ukiona namba tumeweka kwa TV, wengine zimewekwa kwa Facebook, wengine unaambiwa kwamba sasa jitole, unasema ya kwamba hawa wahubiri kazi yao ni kutusubua. Hawaelewi vile corona imetusukuma, biashara imefungwa, hakuna kitu iko. Lakini ningetaka uangalie hii neno ambalo liko kwenye Luka hiyo hiyo tumesoma, uone vile ambavyo inatuambia kwenye hiyo mstari wa 25. Bible inasema mstari wa 26. Mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Wako so frustrated, usiku mzima hawana kitu wamepata. Wanasema tuoshe nyavu zetu twende nyumbani, hatujui tutakula nini. Maana hapo chini nasema the whole night hawakuna kitu, samaki walikuwa wamepata. Yesu naye amekuja, amesema nisaidieni na hii, kama vile ambavyo iko kwa sasa. Haujakula kitu, biashara ulifunga, kasi ulisimamishwa, lakini Bwana anakwambia hiyo kidogo uko naye leta, ndio ninataka niweze kufikishia ujumbe bali.
Waiba kuna watu ambao wanatoaga hata wakati unasikia Mungu anasema ya kwamba nataka jambo fulani, nataka pesa fulani, nataka watu fulani wajitolee, nataka mkuje hapa tufanye. Mtu anakashini anaangalia sijakula kitu, mwingine anaangalia anasema kwamba sijalipa nyumba, mwingine naye anasema kwamba hatujalipwa mshahara. Lakini Mungu ukiona kuna kitu ana demand kwako, anajua uko nacho kidogo, na hii inaweza kuwa ni test. Mungu ndivyo akuinue, kuna kitu inaitwa mtihani, test, aone vile ambavyo utafanya. Alipoangalia akaushukua kimoja, akaingia katika shobo kimoja cha Simon Peter, akamuita akamwambia kwamba pamoja na mimi kukalia sukuma. Si Yesu asukume ama itana usukume, ni wewe utasukuma. Upeleke kiridini kidogo, ndivyo watu wasinisonge, nipeane habari njema. Na hivyo ndivyo sasa watu wengine Mungu anakuambia, hicho uko nacho sukuma, usukue miguu yako upeleke kwa kanisa. Ukipeleka kwa kanisa uagushe kwenye madhabahu, mwingine miguu inakatikia hata kwa barabara. Mungu na wengine unasikia uko na faith kabisa, nitaenda, nitatoa, najua Mungu atanikumbuka. Lakini kutoka kwako mpaka katikati ya barabara ndivyo ufike kanisani, unasikia sauti ya bili, watu wara kuna dolehite nyumba, unaenda wapi na hujalipa nyumba? Haya, mwingine naye anasikia, unasikia kwamba hata kasimu kanaingia, unaitishwa pesa na loan, haujalipa, na ulikuwa umepanga utapeleka na utasupport kazi ya Mungu. Hivyo ndivyo sasa maisha ya Peter ilikuwa. Kama Peter agesema niache kusubuliwa vile watu wengine wanaongeanga, hakuna kitu angepata. Kama Peter agesema ya kwamba mimi nimetoa shombo wengine wasukume, sitasukuma, angepoteza chance. Maana tunaona kwamba wakati ambapo Yesu alimaliza maneno yote, Biblia inasema kwamba akaingia shomboni kimoja cha Simon, akamtoa akipeleke bali kando na pwani, akaketi akafundisha mkutano ili shomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, sasa maana umesikia vile nimesema juu ya frustration zako, kulala usiku mzima bila kupata kitu. Nilipoitisha shombo umenipa na ukasukuma nikahubiri, sasa chukua hiyo shombo hiyo hiyo, peleka kwenye kiridini. Na Biblia inasema kwamba hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kiridini, mukashushe nyavu zenu mvue samaki. Lakini Peter aliagi kidogo akasema, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kushosha usiku kusha, kwa hivyo ni kusema tumeshoka. Kama vile baadhi ya wengine mnasema corona imekuja imekula kila senti, mwingine naye anasema kwamba corona imekuja tumefutwa kazi, hatuna chochote. Lakini Bwana anataka hiyo kidogo uko naye isukume ijiri. Maana ujue hii habari unasikia ya makanisa ifungwe haijatokana na kwa Mungu, imetokana na kwa devo mwenyewe, kwa sababu kuna dhabihu zingine hatuwezi kutolea kwa barabara sisikiwe. Kuna dhabihu zingine hatuwezi kutolea kwetu manyumbani. Hata nikiwaita kwangu niwaambie kuja nini waombe, ni kazi bure. Hapa hali Yesu alisema ya kwamba ukiwa na dhabihu ama sadaka, ukiwa katikati ya barabara, kabla ufike kwenye madhabahu, ukumbuke kuna mtu hamujasikilizana na yeye, uyashe. Yesu anasema kuna dhabihu zingine na sadaka inabidi tupeleke mpaka kwa madhabahu tuweke. Kwa hivyo nikusema madhabahu zikifungwa, nikusema basi shetani amepata nafasi ya kutumaliza. Na sisi Mungu kwa njia zake amesaidia watumishi wake, amesema ya kwamba basi ndivyo madhabahu moto yake isizimike, tutoe sadaka katika njia nyingi. Unapewa sasa pay bill number, unapewa account na yaman, unapewa numbers. Wasilisha sadaka yako ianguke kwenye madhabahu, ndivyo madhabahu ya moto ya Mungu iendelee na kuwaka moto. Maana moto ya madhabahu huakishwa na sadaka, haiakishwi na kitu kingine, inaakishwa na sadaka. Na haya unasema kwamba ukiona namba ya simu pale, ni wahubiri wanataka pesa wakule. Ukiona tunapewa mpaka pay bill, wahubiri hawana akili, hawajui corona pale imetusukuma. Mimi nataka ushukue hii neno uliapply kwako. Kama ingekuwa ni wewe ungesemaje? Usiku mzima umekuliwa na umbu.
umechoka sana, baridi ndio hiyo, alafu asubuhi ndio hii, pasa Yesu amekuja. Anakuambia nipatie hiyo chombo yako, nataka kukalia. Na sitaki kukalia hapa, nataka we mwenyewe nikiwa ndani. Usukume kwa matope, upeleka peleke kidogo. Wengine wangesema kwamba ona Yesu dali idheru. Hata Yesu ana adabu, ana haerei pali tumerara. Lakini tunaona kwamba Yesu, I mean Peter, aliogea after kutekeleza mission ili alikuwa amepewa. After Yesu amesukumwa na Peter, Peter amekalia shombo, amehubiri, amemaliza, amemwambia sasa kuja, weka pale. Ndipo tunaona Simon anamwambia, Bwana Yesu, mkubwa, tumefanya kazi usiku mzima. Alikuwa na haiti ya kusema before, amwambia kwamba sisi hatuna nguvu. Hiyo kitu nataka kukalia, hata ushukue upeleke pale unataka, hakuna kitu inatusaidia. Alikuwa na angemwambia kwamba kwingine hii kitu unasema nisukume, hata sijakula kitu, kama vile watu wengine wanasema hivi, ona utile kitu tulete wila netu afutirwa, sisi hatuna kitu tumekula, kasi tulifutwa. Mwingine anasema kwamba sasa hatujui tutafanyaje, nyumbani miezi mitatu sijalipa. Kwa hivyo ni kusema kwamba ndani ya frustration zako ndiko Mungu anataka akuinue ama akushushe. Kwa hivyo sasa hapa ndipo nimeongea hii neno na Mungu amenipa, ndivyo kuanzia sasa usisema ya kwamba ti Mungu anaweza understand. Umwambia kwamba mimi sina kasi, nimefinyika, sijakula kitu, hiyo kitu Mungu haangaliangi, kwanza nataka uakti hapo hapo. Kwa hivyo ningetaka niambie kanisa, wale wananisikiliza kwa sasa na watanisikiliza baadaye, wakati wetu kama kanisa ni sasa wa kufanya makubwa na ile jambo dogo tuko naye pamoja na kufinyika, kuonyesha shetani ijiri itasoga mbele. Bwana asifiwe. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kwa hivyo ni kusema kwamba hapa kuna watu watainuliwa, kuna watu watashushwa. Wala walisema ya kwamba kwenye kufinyika kwetu hatuna. Hii neno ambayo nimewapa katika Old Testament, Yesu amelifaa kwetu pale. Amesema kwamba wajane walikuwa wengi Israel, lakini alitumwa kwa mmoja ambaye alikuwa kule Sarepta. Why? Munaelewa vizuri, wakati mtumishi wa Mungu alienda pale, alikuta yule mjane, alikuwa na moyo safi umenyooka. Hakutoa visababu, aseme ya kwamba unajua jani nyingi sana hapa, hata imukate, unaniambia nikupikie, nikikura, wewe hauwezi kuangalia mtoto, nawe nani mkubwa, nawe na moyo mraihu. Na wengine wakasema hivyo, mtoto ni mdogo sana, wewe unaweza kaa miaka 10 ama umalize wiki moja kama hujakula, wewe basha. Mama alisikiliza habari ya mtumishi wa Bwana, vile alimwambia, pika, tengeneza ya kwanza, leta nikule. Kuanzia pale bingu ikafunguka, mama kasaidika, maana moyo wa huyu mama ulikuwa umenyooka. Ulikuwa unajua ya kwamba as long as ni Bwana amesema, sina any question. Sasa mimi ningetaka nikuambie, umepoteza opportunity zingapi kwa visababu vyako? Dilihita nyumba, sijalipa school fees, wengine unajua maroni yatusoga sana, hata wengine hatujui tutatokea wapi, tuko imbirira ku. Mwingine anasema kwamba hapana, hiyo namba tuna we. Ningetaka nikuambie, mwenye kuelefuka na mwenye kusaidika ni yule ambaye atasema sitakuwa limited na hii ugonjwa wa corona. Jia zote za kuashirisha sadaka na msaada wowote unatakikana kwetu kanisani, nitawasilisha, isije ni Yesu anataka shobo shangu alafu nianguke. Bwana asifiwe. Ndivyo nilisema kwamba ukiona lolote unalihitaji katika maisha yako, unalihitaji likija litabariki wengi, be very careful. Na ukisikia Mungu ametia jambo lolote katika moyo wako, ninasikia kufanya, ninasikia kutenda, nasikia niende, nasikia nisaidie, usiangalie wa udhaifu wako na mafrustration yale umepata. Ni wakati wa kuwa active, kusema ni Yesu anataka showboy ashukue. Amesema nisukume, nitasukuma, maana ni Yesu anajua bere. Alijua bere ya huyu mama kule Sarepta. Alijua akisikia huyu mtumishi wa mwishi wa Mungu akitumwa kwa wajane wengine, watamfuja moyo, watamtusi, watamwambia kohana kati ya dugata ya gai. Na niguwe yugitha ya we munafi. Wani umekane mnakani mtumishi wa Mungu.
uitishe chakula na ni wakati wa jaa. Na unasema mkate upewe. Kijana ndio hii mpaka macho ni nyekundu. Wewe hata kabisa. Lakini Mungu alijua mama moja peke yake yako mbali. Mtumishi wa Mungu akienda atakuwa fuzo kwa wengine kwa nyakati hizi na wakati zijayo. Alafu akaenda, kulikuwa na wafalme wengi sana ambao walikuwa na ukoma. Lakini aliangalia akaona moyo wa Naaman ni moyo umenyooka. Hata angalia weakness aseme ni kamusichana, kametumwa kwangu, ni nini, kameongea, ni kamedi mpaka na kalipa pesa kidogo. Ataenda na atakuwa fuzo kwa wengine kwa sasa na wakati ujao. Nanyi ningetaka niwaambie mkubali kuwa fuzo kwa sasa na wakati ujao. Uwaambiage watu kuna wakati mimi nilikuwa ninatembea miguu. Sikuwa na gari. Kuna wakati nilikuwa nafugiwa nyumba. Lakini so many years back, kukatokea ugonjwa moja ilikuwa inaitwa COVID-19. Iliua watu wengi. Walikuwa wanahesabiwa kuhesabiwa mpaka na ni vizuri kupiwa kabisa na uweke. Upiwe kabisa uweke kwa sababu kuna generation tutakuwa tunawapatia maneno. Tulikuwa tunaenda kanisa tumekaa hivi. Paka watoto wako wanakuuliza ama tutoto ya watoto wako. Ginya pastor. Mimi siwezi kufaa hiki kitu. Si ni kama vile ambavyo tunaabiaga watoto hii yetu unaona pale. Hata kuna wakati tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Unasikia kijana kama yakisema kwa batika fagi kale. Mimi niende shule bila viatu. Nikasome, siwezi kuenda afadhali ikae. So ni history kwao ya kwamba tulikuwa tunatembea bila viatu. Na wewe ni vizuri unaweka kapisha kwa sababu Mungu atakuwa amekuinua. Utakuwa na mali yako na vitu nyingi, utakuwa tajiri mkubwa unaambia watu. Lakini mimi niliingia kwenye mtihani. Wakati kwenye hiyo hali nilikuwa faithful, nilikuwa sikuli sadaka, nilikuwa fungu la 10 natoa faithful, nilikuwa na support kanisa, sikuangalia vile COVID-19 ilikuwa inaongea. Ndivyo Mungu akainua hivi. Ndivyo niko hapa. Kama vile tunasoma habari ya hii watu ambao walikuwa wajane kule Serepta, moja peke yake ndiye aliokoka. Kama vile tunaona kwamba kulikuwa na wenye ukoma wengi, Naaman peke yake ndiye aliokoka. Kama vile tunajua wavuvi walikuwa wengi sana kwenye bahari, lakini Peter peke yake ndiye alibarikiwa na samaki wengi paka kaita wengine. Hiyo ndio neno ambalo nilikuwa nataka uweze kulielewa, ya kwamba ndivyo upokee baraka yako. Sometimes Mungu hukuletea test kwanza wakati ambapo uko kwenye frustrations, wakati ambapo uko kwenye kukufa moyo. Na by the way, ningetaka niwaambie hata si habari ya mali peke yake. Kuna watu ambao watarudi nyuma kabisa. Wataangalia waseme kwamba COVID-19 ndio hii. Mungu hakutufishulia. Wahubiri mpaka tunasikia wanazikwa. Hata mnajua vizuri kuna mmoja alizikwa last week. Na ni mhubiri kwanza mkubwa alikuwa anasaidia. Wengine wanahesabu hivyo, ginya pasta, ginyao na nani? Nini? Ai, hakuna Mungu biguni. Ya mtu amekunywa karufu. Anasema nipatie kiraiku. Anasokota anafuta. Kuna mwingine atasema kwa papaka mama Girodi tumezika yeye. Mama kanisa siale watu wameenda, siama wote wamekwisha. Na kuna Mungu biguni, hakuna Mungu pa. Mtu anarudi nyuma. Lakini wewe be faithful kwenye hizi frustrations, ukae katika imani. Number 2, kile Mungu atakuwezesha kufanya hata kama ni kidogo, fanya. Yawezekana ndio itakufanya usukumwe mbele. Bwana kuambie weka nyavu zako kwa sasa. Maana utapata samaki wengi mpaka utakuwa baraka kwa wale wengine. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwanza tunafaa kuambia hii corona kasia iondoke katika jina la Yesu Kristo na ikwishe. Haitatupatia time limit. Na kwamba tunahubiri kama tunakibizwa, na hata tukitoka hapa tunaenda tu kuradarada pale nje. Lakini sasa tunapimiwa hivi na serikali na dunia yote. That means mwe mmeondoka. Ni shida hii tunafaa kuiombea. Kwanza nataka dakika moja useme corona ondoka katika jina la Yesu. Hatutazimiwa masaa katika nyumba ya Mungu. Sabato ni sabato kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini kwanza tabohoe hii corona. Kwanza ombea hii corona tuseme no. Enough is enough. Imagine tukekuwa hapa. Nikahubiri kama 2 hours na niombea watu wabarikiwe. Lakini sasa angalia, na ubidi dakika 10 tunamaliza. Niketaka pani ulipo kumana pamoja na nini na kanisa ya nasikia. Tuinue mikono tuambie Baba tusikie. Mambo ya corona tumeisimamisha in the name of Jesus, kabla niweze kuendelea na mambo yale mengine.
naiwa kinya kuhoya ni naiwa nilale maana uko frustration kabisa frustrated ani naomba nini naiwa ni frustrated ninaomba nina vile biashara hakuna nyumba imefungwa sijui ni kule nini lakini wakati wa kuwa powerful wa kuwa muka na kuomba na kusema ninasimama imara corona imekuja kama mtihani lakini nitapita in the name of Jesus kanisa nitaenda nitajitolea sadaka nitahubiri vile ninafaa kuhubiri kila area utachangia sitakuwa na wasiwasi nisije nikashushwa wakati wengine wanainuliwe ramaza karaba baba Mungu mwenye enzi tusikie baba Mungu mwenye nguvu tuonekanie ora mashaka raba swali liko hapa wewe ni wa kuinuliwa ama ni wa kushushwa maana Peter akainuliwa kwa sababu ya kuhitimu kwenye mtihani ule aliwekewa pale hakusema ya kwamba usiku mzima maana mimi mwenyewe sijapata samaki nimekufa moyo sana alisema kwamba nitatii niogeage baadaye nawe adhika waragie dhudhaini uwe mtiifu uogeage baadaye baada ya kuogea kwanza uaguke baadaye kwenye mtihani huu thank you Jesus tunakuinua bwana tunakuheshimu jina lako baba Mungu litukuzwe ufalme wako bwana ushukie kila moja ambaye amenisikia kwa sasa katika jina la Yesu Kristo thank you Lord baba katika jina la Yesu Kristo naomba na mtazamaji yote ambaye amenisikia kwa sasa na atakayenisikia baadaye kuhusu neno hii ambalo Bwana ulitia kwenye moyo wangu ya kwamba kuna njia mtu anaweza kaa apoteze nafasi ya baraka kabisa katika maisha yake maana tunaona ya kwamba Peter alihitimu mtihani huu katika frustration za usiku mzima ulipohitaji shombo kutoka kwake ukamwambia asukume hakukaili alitii sauti na katika kutii hii sauti ulimwambia baadaye apeleke chombo chake kwenye kilidini akapata samaki wengi sana paka kasaidi akaita wenzake wa shirika wamsaidie ndivyo bwana nami ninaomba kuna frustration sana za maisha watu wengi kazi hawana biashara zimesimama wamevutwa kazini hawana cha kukula wala kukunywa lakini wakati ambapo unahitaji vitu mali maana bado ufalme wako unazidi unaendelea na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kama kuna moja abaye anaweza kuwa ameanguka kwenye mtego huu hajawahi kutoa sadaka wala dhabihu ama fungu la kumi kutoka wakati ambapo corona ilitangazwa naomba Bwana maana umefanya asikie neno hii abadilike asianguke kwenye mtihani huu ambao umekuja kanisa lako liinuliwe na wengine wapate kushushwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hili neno litakuwa baraka na msaada mkubwa kwa watu wengi ambao wamekufa moyo. Ninaomba Bwana wale watakaosikia watabadilika na wale wamesikia watabadilika. Na kuanzia sasa hatutaanguka kwenye mtihani bali Bwana tutafaulu. Na sisi umefanya tuweze kusikia neno hii ni sisi ambaye Mungu Baba utatutumia kutubariki ili tuwe baraka kwa wengine. Vile ambavyo Peter ulimbariki akawa baraka kwa wengine. Maana shombo chake hakingeweza kubeba samaki zile ambazo alivua. Zilikuwa nyingi ilibidi aitane. Nami nimetangaza ya kwamba watu watasikia neno hii. Kazi ya mikono yao itakuwa imebarikiwa paka waitane. Biashara zao zitakuwa kubwa paka waajiri watu wengine. Bwana wameajiriwa kazi. Mungu Baba watainuka paka waite wengine wawasaidie. Asante Bwana, maana neno lako ni kweli na niamina. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana kwa wale wote wanatusikia na kutazama kwenye Facebook. Nimesema kwamba tumepeana namba pale na vile vile kwenu kanisani kuna peana namba. Ni vizuri kuaminika kwenu kanisani. Support church yenu. Toa sadaka kwenye chachi yenu na mambo mengine mengi. Lakini wale Mungu atasaidia kutusupport
kupitia hiyo namba tunapeana pale, you are free to do that. Uko nafasi nzuri, uko huru kutusupport ndivyo tuweze kufikia wengi kupitia sadaka zako, maana kanisa halijafungwa, jengo ndilo limefungwa. Kanisa ligali lipo na sisi tugali tupo, Mungu ametuhifadhi. Bye bye, tuonane next time in Jesus name. Amen, amen. Naomba sasa wale wengine tuinue mikono yetu ni waombe, tuachane, tupatiane nafasi nyingine ya sacred service. Sacred service nitaongea vile vile jambo lingine jipya, maana nataka kuongea habari ya jinsi ya kupokea funguo za ufalme.